Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna watu mnafikiria kwamba mimi nimepanga kumchafua Sheikh Walid Alhadi Omari Kawambwa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Hilo msilifikirie, kwa sababu mimi binadamu. Wenye kusema kwamba mimi namsingizia, hii kadi ya mtoto imeandikwaje? Hii kadi ya mtoto imeandikwaje? Siwezi kumsingizia mzazi mwenzangu. Nampenda kwa sababu ni baba wa mtoto wangu. Makosa siku zote anatokea, hata kwenye ndoa makosa anatokea, ndio hivyo. Lakini changamoto iliyopo mimi kutishiwa kupotezwa. Kwa nini nipotezwe wakati mimi sina shida naye? Nilimfanya kitu gani ili anipoteze? Aya, mnasema mimi nambishia. Huyu muhuri mimi ninao. Huyu muhuri mimi ninao, muhuri wa mahakamani ninao. Hizi document hizi si summons za mahakamani. Aya, wakili wake Simba hamumjui. Wakili wake Simba hamumjui. Hebu mtafuteni, mumuulize hii kesi ilikuwaje? Au kweli yeye Walidi hakushtakiwa mahakamani? Mbona hakuja? Ananinyanyasa kila siku na haribu nauli ambayo ilikuwa inaweza kumsaidia mtoto wake, kwamba yeye kiongozi hawezi akaja. Mpaka mimi kauguza mtoto nikaacha kwenda mahakamani, sikuenda mpaka kesi kafutwa. Kesi ilivyofutwa akaanza kunitafuta, akaniita ofisini kwake, nikaenda, akaniambia tusameheane, aishe, mtoto ndamsaidia, ndamtafutia cheti, ndamtafutia pasipoti, kila kitu, mtoto ndamsaidia. Baadaye ikafika siku namuuliza kuhusu pasipoti, cheti, ananiambia mimi ataniua. Maaskari wake wanataka kunipiga ofisini kwake. Kweli utu gani? Utu gani kweli Sheikh? Sijaja ofisini kwako kwa ajili ya ubaya. Nilikuja tuelewane, wewe mzazi mwenzangu, tuelewane. Tuone tunafikia hatua gani kuhusu mambo ya mtoto. Lakini unawapigia maaskari mimi wanifukuze hapo, wanipige, waninyanyase. Uhurumii mwanao, uhurumii damu zako kweli? Ile ni kujidhalilisha. Haya, hii ni nini hii? Huu muhuri wa nani? Huyu muhuri wa nani? Hebu mtafuteni huyo, mumuulize kama mimi hii ndo nilisaini kweli. Hii ndo nilisaini. Yes, mnasema mimi namsingizia. Mimi simsingizii wala siwezi kumsingizia. Haiwezekani. Haiwezekani. Dokumenti hizi zote, ushahidi upo. Nilishaenda hadi kwa dada yake hapo, kwa mama yake Magomeni, nikalala. Akamwita, kuna mgeni wao, kakaja, tukaongea, kaanza kunitisha. Lakini baada ya hapo tukaelewana, nikaondoka. Baadaye tena nikaenda, akataka kunipiga sturi mbele ya dada yake. Dada yake kamwambia, Shehe acha, Shehe acha. Ndo akaniacha, akachukua ile sturi kapiga kwenye vigai vikapasuka. Hapo chanzo chote, naenda pale ofisini kwake, kijana wake Saidi, mpambe wake, anasema hivi, Shehe hayupo, yuko bungeni. Kwa hiyo siku hizi ni mbunge, anafanya kazi bunge. Kwa nini unawatelekeza watoto wa watu, unawatishia? Mimi bunge, mimi mtu mzima, mimi nafanya kazi serikalini, mimi mkiniletea mambo mengi nitakupoteza.
Kwa nini unawatishia watu hivyo wakati natakiwa ukae nao kwa amani? Kama mtu kakukosea, mshauri, mambo aishe. Au haitakiwi ufundishe tabia hii, natakiwa ufundishe tabia nzuri, kwa sababu wewe ni kiongozi. Sasa ukianza hivyo, watoto wako watakuja kufanya kitu gani? Watoto wako watakuja kufanya kitu gani? Watajifunza kitu gani? Kweli nilikuja nyumbani kwenu ukataka kunipiga mbele ya dada yako Gistuli, ukaniita tukafika, ukanikuta njiani unanitukana pale Magomeni, unanitukana njia yote, njoo nikuue. Sawa, nilikuja ofisini ukaniambia toka, kwenda, sikutaki wewe. Sikutaki, ngatoka, ngaenda. Baadaye unajua kilichofuata, ulianza kumpigia mama Ashura, ukampigia ukamwambia ndamkuta huko, naomba atoke, ndampoteza leo, hamradi nyewe wote. Kwa nini unajizalilisha hivyo? Ndo moyo wako, ndo tabia yako. Haya, sasa ni hapa kwa mkuu wa wilaya nilienda, Central nilienda, kwa mufti nilienda. Viongozi wangapi walikutafuta kwa jambo hili, wewe ukawadharau na ukawakubalia wengine? Ndio, mimba ni yangu, naenda kukaa naye, sawa, ili jambo nitalimaliza. Baadaye ukitoka kuonana na wale viongozi unakuja kuniambia umeenda kunisema ndakutafuta, tutatafutana. Saa hii imefika mahali kweli mimi natishiwa na maaskari wako. Unataka kuniua hadharani? Nimekufanya kitu gani? Alafu kama nasingiziwa, mimi nahisi wenye kujua jambo hili wanajua wenyewe. Niliwatafuta kwa ajili ya ushauri, wamuite mzazi mwenzangu tusikilizane. Walifanya kazi, lakini kwa ajili ya kiburi hakuweza kutoa mwafaka mzuri, kwa sababu ye kiongozi mkubwa, mimi sina thamani yoyote. Nilipita ofisi nyingi, nilipata msaada kwa ajili ya kuweza kumlea mtoto, nilisaidiwa. Nilienda kwa mkuu wa wilaya, nilienda kwa ustawi wa jamii, nilisaidiwa. Nilienda mahakamani, nilisaidiwa pia, mpaka kesi kafika hatua ya kufutwa, nilisaidiwa. Kwa hiyo serikali inafanya kazi, sio kwamba haifanyi kazi, inafanya kazi. Lakini sasa inapofikia mahali unajua una shida na mwenzako, fanya mjadala, utatue tatizo hilo. Sio unatumia njia za kusema nitakupoteza. Sasa mimi kufa lazima nitakufa. Je, wewe utabaki duniani milele jamani? Mimi ninachokiomba, naomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inisaidie. Nishapitia ofisi nyingi kwa ajili ya kuomba msaada, lakini sijafanikiwa kusaidiwa. Mpaka leo hii natishiwa na mzazi mwenzangu kwamba mimi nitapotezwa, mtoto wangu atauliwa. Mpaka naenda ofisini kwake nataka kupigwa. Si kitu kizuri sana, wakati mimi nilienda kwa amani niongee na mwenzangu tusikie hatua gani tutakaoifanya kuhusu mwanae. Sio jambo lizuri la kunitishia. Mpaka saa hii nimeenda kujificha kazini kwenye nilikuwa natafuta riziki ya mtoto, siendi. Sijui sasa nitaishije. Naomba wenye huruma wanihurumie mimi, wanitetee mimi. Sauti yangu naweza kutoweza kufika kwa Mama Samia, anihurumie. Waziri Gwajima pia, mama yangu
sauti yangu ikufikie. Una huruma pia na wanawake. Waziri Mkuu, najua ubagui pia. Baba yangu, unihurumie, sauti yangu ifike kwako. Nilishafika sehemu zote, nilishaenda kwa mama yake, akataka kunipiga stuli.